Naam, tuko katika mkutano wa mwaka wa 2023, mkutano mkuu wa Tausi, umoja wa Tanzania wa Adventista wanaoishi Marekani na nchini Canada. Tuko na mchungaji Caleb Migombo, miongoni mwa wachungaji na wanachama wa Tausi wa muda mrefu. Mchungaji Caleb Migombo, mkutano unaozungumziaje mwaka huu wa 2023? Mkutano mzuri sana. Uko tofauti. Tuko jamda vishawishi na tuna wazungumzaji makini sana. Kila grupu la watu na mahitaji yao, wana mtu anayezungumza kulingana na mahitaji yao. Kuanzia watoto wadogo, kuanzia watoto wa umri wa kati, kuanzia teenagers, vijana wakubwa, young adults, watu wazima. Kila mtu ana watu anazungumza mambo yanayowahusu, yanayowasibu hapa. Lakini kumalizia, tuna mchungaji Mbaga anaweka yote hayo pamoja katika hotuba zake za kila siku. Ni mkutano mzuri sana. Tumeona namna ambavyo masuala ya familia yamezungumzwa kwa undani kabisa hapa, hasa yakizingatia kwamba maisha ya Marekani kwenye familia yana changamoto tofauti na nyumbani Afrika. Nini ambacho kimekuwa cha msisitizo kwenye mwaka huu katika masuala ya kaya na familia? Kwanza tunachukulia uzito sana masuala ya familia katika umoja wetu wa Tausi, kwa sababu kwanza tunaamini kama ni mambo ya kiroho yanaanzia nyumbani. Kwa hiyo ndio kanisa la kwanza. Kwa hiyo likitikisika, mambo yanakuwa ni magumu sana. Lakini changamoto hapa ziko nyingi. Maisha hapa yako very fast. Kuna stress za kazi, kuna stress za kulea watoto, kuna sheria za nchi, kuna nidhamu ya mambo mbalimbali, na muda wetu ni mdogo. Na kuna pia mahitaji ya nyumbani Tanzania. Tuna wazazi, tuna ndugu wanaotegemea wengine. Kwa hiyo mchanganyiko wote huo, lazima tuweke baba na mama vizuri ili waweze kuanza kumudu maisha yao, mahusiano yao ya kila siku, waweze pia kumudu mahusiano yao ya nje, lakini pia bado waendelee kuwa Kristo wazuri, wanaweza kumtegemea Mungu ili baada ya tabu za maisha haya wawe na tumaini la wokovu. Umesafiri umbali gani kutoka North Carolina mpaka hapa? Kama ningeendesha ingekuwa ni masaa 15 ya kuendesha, ukisimama katikati karibu 18. Kwa hiyo lakini kwa sababu tulipanda ndege ilikuwa ni masaa 3 ya kuruka angani. Tunaye Richard hapa, Tuvako, kutoka New Jersey. Kutoka New Jersey mpaka hapa ni umbali gani? Kwa kuendesha inaweza ikawa kama masaa 20, lakini nili fly, so it was ilikuwa masaa 5. Nini kimekuwa cha pekee kwenye masuala ama kwenye mkutano huu kwako binafsi mwaka 2023? Mwaka 2023 tumepata nafasi ya kupata wa presenters wazuri sana, na watu ambao wamekuja mwaka huu ni tofauti. Inaelekea kila mwaka tunapata watu tofauti, na hiyo inaleta kuangalia jinsi maisha yanavyoonekana tofauti na jinsi ya kudili na changamoto zetu hapa ambazo zinatofautiana. Kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea baada ya COVID. Tunashukuru Mungu kwa Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuangalia kazi yake katika maisha haya ambayo ni tofauti. Asante sana. Huyo anatoka New Jersey, sehemu ambayo ni karibu na jiji la New York. Sasa tunaelekea kwa zungumza na watu mbalimbali, na tuko hapa na dada ambaye ndio wenyeji wa huu mkutano kutoka katika jimbo la Texas, ambao mwaka huu wa 2023 wamepata bahati ya kuwa wenyeji wa mkutano, kwa sababu kila mwaka Tausi inagawanya maeneo tofauti tofauti kwa maana ya majimbo, na mwaka huu ni zamu ya Texas. Niko na Angel Gulake kutoka Houston, katika miongoni mwa majiji makubwa hapa nchini Marekani. Unapotaja majiji matano, Houston huwezi kuiacha. Naona unapata kifungua kinywa au ni nini? Cinnamon roll bread. Cinnamon ni nini? Ni maandazi ambayo yamepaka sukari nyingi sana, na yakawekewa na vilembo vilembo juu, ila ni maandazi tu. Nini kimekuwa cha muhimu sana kwako kwenye mkutano mwaka huu? Muhimu sana ni mafunzo ya mental illness ambayo yako kwenye familia hasa za wana diaspora ambao wanaishi hapa, kwamba tukiwa sisi tunapoteza identity tukiwa hapa nyumbani, tukiwa Tanzania tunajikuta kama tuko nje ya Watanzania wenzetu. Tukiwa hapa Marekani pia tuko nje ya Marekani. Kwa hiyo tumejikuta tumepoteza kitambulisho chetu, ambayo inatupelekea kuwa kama tuko watu lonely. Nini sasa suluhisho ambalo mmefundishwa kwenye mkutano?
suluhisho tumeambua kwamba tunatakiwa tujaribu sana kutengeneza mikutano kama hii na kuwa kwenye group communities, kuwa na magrupu ambayo mnakutana alafu mnajaribu kubadilishana mawazo, kupeana moyo na kutiana nguvu, kwa sababu kwa kweli tuko pabaya kiuhakika. Unajua unakutana na mtu ambaye mmeachana miaka 20 nyumbani, aidha wanataka kuongea na wewe ama wanataka kukimbia kutoka kwako kwa sababu hawajui wategemee nini. Wanaona kama umebadilika, na wewe ulikuwa unaenda kule una hamu kweli kwamba nikutane nao wenzangu hawa baada ya miaka mingi, lakini wao wanakuchukulia tofauti. Asante sana. Duko na mwingine hapa, kama sikosea anatoka Kigoma mwisho wa reli nchini Tanzania, si ndio? Hapana, anatoka Kilimanjaro. Kilimanjaro ndio. Nini ambacho kimekuwa cha pekee sana katika mkutano huu? Kwa kweli mkutano umenibariki sana. Kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa sijapata kujifunza, lakini tumebarikiwa sana na wahubiri waliohudhuria mkutano huu. Hasa kwenye mambo ya familia, mambo ya kutunza watoto inavyotakiwa. Kwa hiyo inasaidia sana kwa sababu tuko katika nchi ya ugenini hapa. Kuna mambo mengi ambayo tumealeta kule nyumbani na tunataka bado tuyaingize kwa watoto wetu hapa Amerika. Kwa hiyo tunajifunza namna ambavyo tutaweza kuwalea katika nchi. Na umetoka jimbo gani? Nimetoka jimbo la Wisconsin. Umesafiri umbali gani? Kwa kweli tumeendesha kwa masaa kama 11 hivi. Lakini Mungu alikuwa ni mwema, hali ya hewa ilikuwa nzuri, tumeweza kuendesha salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Shukrani sana. Niko sasa na Mwalimu Owino ambaye aliwahi kuwa mwimbaji wa kwaya ya Kinondoni, lakini baada ya hapo akaelekea Mombasa nchini Kenya na yuko hapa Marekani. Mwalimu Owino, masuala ya uimbaji mwaka huu vipi? Poa sana. Nimeyapenda. Tulikuwa na maandalizi mazuri. Tulifanya mazoezi kiasi. Na tukaja tukakutana hapa. Nashukuru Mungu sana. Mambo yamekuwa mazuri sana safari hii bwana. Nini kimekuvutia zaidi ya uimbaji? Hakuna kitu cha raha hapa Marekani kama kupata nafasi ya kukutana wa Tanzania angalau mara moja kwa mwaka. Ikiwezekana nadhani wangefanya mara nne kwa mwaka, lakini haiwezekani, ndio maana wanasema mara moja kwa mwaka. Ni raha sana ise kukutana bwana. Asante sana Mwalimu Owino. Waacha tu. Huyo ni Mwalimu Owino. Niko na mwingine hapa. Huyu kama sikosei alikuwa miongoni mwa washiriki wa kanisa la Mwenge Dar es Salaam Tanzania. Unatoka jimbo gani hapa Marekani? Maryland kule karibu na makao makuu. Ndio. Nini kimekuwa cha pekee kwenye mkutano mwaka huu? Tausi ni kama makambi yangu, ni tunapoungana pamoja kumtukuza Mungu wa mbinguni, tunashauriana, tunapata mafundisho mengi ya kiroho, tunapata mafundisho mengi ya hapa na pale. Kwa hiyo ni katika mwaka mmoja at least kumpa Mungu nafasi sio mbaya. Unamuomba Mungu ndani ya mwaka mzima katika schedule tunakuwa tumeambiwa mapema. Kwa hiyo unajipanga, ni vyema kuwa na vitu kama hivi ambavyo katika kipindi cha maisha yetu hatujui ya kesho, kwa sababu kwa mwaka huu, kwa mwaka jana kuna watu wengine tulikuwa nao, kwa mwaka huu hawapo. Kwa hiyo ni shukurani na baraka. Nini sasa ambacho utaondoka nacho kwenda nyumbani kwenye mkutano huu? Naona ulichangia mada fulani kwenye masuala ya kaya na familia. Kaya na familia ni kwamba tukumbushane, turudi Edeni, tusimame imara, na Biblia inasemaje? Ndio tufate. Tukianza kufuata huo upande mwingine wa dunia wanatakaje, tutachanganyikiwa. Wakina mama mnapenda maua sana, ulizungumzia mambo ya maua? Maua ni moja wapo, ni umbaji, nature. Sio kwamba tuna culture za wengine. Chochote kizuri ambacho kitatufurahisha kina mama, wanaume tuleteeni jamani, tudekezeni. Haya, unasema wanaume wadekezeni jamani, huo ni ujumbe kutoka kwenye mkutano hapa. Bado tunazungumza na watu mbalimbali ndani ya huu mkutano, na tunaye hapa mwenyekiti wa ambao ndio wamekuwa wenyeji wa huu mkutano kwa mwaka huu, Frankie Msigo, ambaye pia ni mfanyabiashara maarufu sana hapa Marekani. Frankie, mkutano umeuonaje na namna ambavyo ulitarajia? Tunashukuru Mungu kwamba mkutano umekuwa mzuri. Kama sisi wenyeji, kama ulivyozungumza, tumefanya hii kazi kwa muda mrefu. As I told, tulifika 80%, now I can see that kwamba tunakwenda 90% ili tuweze kukamilisha yale ambayo tulikuwa
tumeyaota kwa muda wa mwaka mzima. Nini ambacho umekipata kutoka kwenye mkutano sasa? Ambacho nimekipata kutoka kwenye mkutano, mchungaji amezungumza pointi moja kwamba you don't need to be stressed yourself. Most, angalia maisha yako, mtoto wako, mke wako, jirani, wasikudisturb kwenye maisha yako. Mwisho wa siku maisha ni ya kwako wewe. Haya, asante sana Frank. Sasa tuna maliza hapa na katibu wa Tausi. Huyu ndi katibu mkuu, anaitwa Abayo. Yeye anatoka Houston, lakini ndio viongozi wenyewe wa Tausi. Katibu, mkutano unauzungumziaje? Hiki ambacho kimefanyika ndicho ambacho mlitarajia? Nafikiri zaidi, labda tunaweza kuwa watu wamehudhuria sio wengi sana, ambao tunawategemea watakuja kesho wengi. Lakini maandalizi na eneo la mkutano ni zuri. Watoto wanafurahi na vipindi navyo wakufunzi wamejiandaa vizuri kabisa. Kwa hiyo tunafaidika sana kwa kweli. Nini ujumbe wako kwa wale ambao hawajahudhuria mkutano huu? Kwa kweli hii mkutano waichukulie kwa umuhimu wake, kwamba si tu kuja kutalii lakini ni kujifunza. Ni kama kule nyumbani Tanzania tunasema ni kama makambi. Kwa ndio makambi yetu, na nafikiri ingekuwa interesting sana kuja, kwa sababu hao wakufunzi wanao kuja, hizo huduma wanazitoa, ukiwapata maeneo mengine wanayatoa kwa kulipia. Kwa hiyo sasa hivi huku nayapata yakiwa bure. Yeah. Naam, asante sana katibu Abayo. Naam, sasa tunamaliza na miongoni mwa akina mama hapa ambao nao wamekuepo hapa. Kuna mama hapa. Mama, shikamoo. Marahaba. Hivi una miaka mingapi? Na miaka 70. Miaka 70. Mungu amekukopesha siku, bado unaendelea kula maisha. Naendelea kula maisha. Umekuja Marekani mwaka gani? Huwa natembelea huku na kuja na kuondoka na kuja na kuondoka. Sasa unatoka maeneo gani? Tegeta. Tegeta, Dar es Salaam. Mm-hmm. Nini kimekuwa cha pekee sana kwenye mkutano huu? Nimefurahia mkutano huu, na sio mara yangu ya kwanza. Lakini nimefurahi vijana wanavyofanya kazi ya Mungu. Kumbusha jina lako? Naitwa Leni Maingu. Leni Maingu, asante sana. Na bado tunaendelea kukamilisha sasa na mchungaji hapa David Mbaga, ambaye ndio amekuwa mnenaji mkuu kwenye huu mkutano. Mchungaji David Mbaga kutoka Dodoma, Tanzania. Nini ambacho kimekuwa cha pekee sana na hasa kuzingatia kwamba hii ni mara yako ya pili kuja kuhutubu katika mkutano wa Tausi hapa Marekani? Cha kwanza kabisa ni eneo ambalo wamechagua mkutano kufanyika. Kwangu mimi nimeona kwamba ni eneo la pekee, limenyamaza, limetulia. Kwa hiyo hata katika maeneo haya kuna maeneo yaliyotulia, lakini pia nimevutiwa na idadi ya watu pia ambao wamekuja. Nimeona watu wamejitahidi sana kuja kwa wingi sana. Ndio. Nini ujumbe wako kwa wale ambao hawajahudhuria? Kwa kweli niwape pole, awamu ijayo wahakishe kwamba nao wanakuja, maana kila mkutano una vionjo vyake. Ujumbe wako jana ulizungumzia kwamba wanapaswa kuwekeza Tanzania, na hasa mahali ambapo unatoka Dodoma. Kwa nini ulizungumzia hilo? Dodoma kwanza ni mji mkuu wa nchi, na wanajua kwamba serikali imehamia tu pale rasmi na sio muda mrefu sana, ni miaka tu kadhaa. Lakini kwa hiyo kuna fursa za pekee sana Dodoma. Watu walifikiri Dodoma ni eneo kame ambalo halifai na nini, lakini Dodoma kuna fursa nyingi sana. Viwanja vinapatikana, mashamba yanapatikana. Ninawaita Watanzania ambao wako nje ya Tanzania, Marekani, Kanada, Uingereza na wapi, usikose kumiliki kiwanja Dodoma au ardhi Dodoma. Baadaye thamani yake itapanda sana. Kama Dar es Salaam watu walipuuza, sasa hivi maeneo huwezi kuyanunua maana yamepanda sana. Nunue mapema wakati bado yanapatikana kwa urahisi. Naam, asante sana mtazamaji, tunahitimisha hapa katika sehemu hii ya kwanza ya mahojiano. Endelea kufuatilia kupitia katika YouTube channel ya Tausi Inc. Tutakuwa tunakujuza yale ambayo yanajili katika mkutano huu.